Hallelujah. praise the the name of the living god yesu asifiwe mpendo wa mtazamaji wangu popote pale ulipo jina la bwana lipewe sifa ni wakati mwingine na ni matumaini yangu ya kwamba umzima na bwana amekulinda tangu wakati tulipopezana na tangu wakati nilipokuwa hapa katika ukurasa huu ama hii hi channel ya Joel pastor Joel uh, kukuletea neno la bwana na ni matumaini yangu ya kwamba bwana amekulinda wewe umzima popote pale ulipo na huwa ninafurahia sana wakati ninapot neno la bwana hapa na muna comment, na vile vile uh, muna, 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 muna view huwa jambo hilo huwa linanitia ni kwa sababu huwa ninaamini ya kwamba ama huwa mnanionyesha kwamba huwa ninawanenea na lile neno ambalo huwa ninawanenea huwa linawabariki katika maisha yenu katika jina la Yesu. Basi ujumbe wa siku hii ya leo kwa sababu sitaki nichukua mda mrefu, ujumbe wa siku hii ya leo unasema kwamba take your own cross and follow me. Take your own cross and follow me. Mpendwa wokovu si wetu, wokovu ni wako. Wokovu si wetu, wokovu si wa umma, wokovu ni individual. Na ndio maana hapa Yesu Kristo anaongea kwa, suku, kwa sababu yako we mwenyewe. Jamani kumfata Yesu si rahisi bila watu wanavyofikiria kumfuata yesu si rahisi tiraidhi kurumilila Yesu ginya ukaheo muoyo si jambo rahisi ya kwamba umemfuata kristu mpaka ile siku atakapafunuliwa wende uzimani wa milele na ndio nataka tu nikukumbushe ya kwamba you have to take your own cross and follow jesus. take your your own own and and follow follow jesus me that our message today na bwana atakubariki na kwa hiyo nataka nikaweze kukusomea neno hapa katika kitabu cha mathi kumi na sita na mstari wa thelathini na wakati huo yesu aliwaambia wanafunzi wake mtu yeyote akitaka kunifuata na ajikane mwenyewe wakati huo yesu akawaambia wanafunzi wake mtu akitaka kunifuata na ajikane yeye mwenyewe mtu akitaka kunifuata mama akitaka kunifuata baba akitaka kunifwata kijana akitaka kunifuata hata mtoto akitaka kunifuata ni yeye mwenyewe kwanza ajikane china la bwana lipewe sifa Aa, ajikane yeye mwenyewe ajitwike msalaba wake anifuate china la bwana lipewe sifa ajitwike msalaba wake a, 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 anifuate buate ni tharaba nani mbå ni tå naningä nä må ritå twaigä rä ra ciade åio nä må tumojaambay aräwämbahuo msalaba msaraba wa yesu mpendwa ni mzito unapojitwika unapo ajitwika, wa yesu mabegani mwako msalaba wa yesu ni mzito na haina nafasi ya wewe hatujapewa nafasi ya kukatakata huo msaraba ili ukaweze kuwa mwepesi tutaubeba hivyo hivyo ukiwa mzito hivyo mpaka siku ya kurudi kwake kristo na ndio maana anasema ya kwamba a, mtu yeyote akitaka kunifuata na ajikane mwenyewe ajitwike msaraba wake anifuate ajitwike msaraba wake anifuate

umfuate kama haujajikana lazima ujikane ili ukaweze kumfuata yesu ili ukaweze kubeba msalaba jina la bwana lipewe sifa na neno linaendelea kusema ya kwamba kwa kuwa mtu atakaye, e, atakaye kuiokoa nafsi yake ataipoteza na mtu atakayepoteza nafsi yake kwa ajili yangu ataiona mtu ambaye huwa anataka kuiokoa nafsi yake mtu huyo ataipoteza lakini yule ambaye anasema kwamba lakini yeye na mtu atakayeipoteza nafsi yake kwa ajili yangu ataiona mtu yeyote mtu yule ambaye ataipoteza nafsi yake hapa duniani jina la bwana yäu yule ambaye ataipoteza ataiptea yake hapa duniani ni kwa ajili ya kristo yeye ataiona na hapa ndipo huwa unafika mahali tunaambiwa kwamba maundu no meli maria mariho mwakika ho mwakikana mundu weshuranie ndå ecåranie jehova magai merä ma na nä hakaheo aneliishukwo maondo ni meli ya maliho mwaki kana muoyo anayetaka kuiokoa nafsi yake ataipoteza lakini yule ambaye ataipoteza sasa ni kwa ajili ya kristo kwa sababu kujikana si jambo rahisi kwa sababu kujikana na kubeba msalaba wako wewe mwenyewe umfate kristo si jambo rahisi mwadhani ngai arogoshwa bwana yesu asifiwe kuna mama aa, mama yangu miaka ile ya kitambo ilifika mahali siku moja akitoka kanisani na akapata mama mwingine amemngojea ili akaweze kumtukana na huwa ninakumbuka mambo hayo sana kwa sababu tulikuwa na mama nilikuwa tokijana mdogo na jambo hilo mimi huwa limenisaidia sana ile mama akamwambia nataka nikutukane mama ametoka kanisani murefu, na nguo zake mrefu na kilemba chake anaenda nyumbani baada ya kuhubiriwa kule kanisani mambo ya uvumilivu akangoja pale baraka pata pale barani barabarani yule mwanamke amemngojea akamwambia nina ile upotela atakukuluma nyaguo sihoke nataka ni kutukane paka nguo zikuanguke naye mama akamwambia ndina mwana haha na farafara eno eragera riu handu unu meguo sigwiri siwache ni shike wangu vizuri ili hata kama utanitukana nguo zangu zisije zikanianguka barabarani jina la sifa na mama akamwambia sasa niko tayari nitukane akasimama mimi niko pale kando akamtukana akamå tukana akamå ukana akamå tukana aränyamaa maa akamåria no warä ke anyinåkeåe mwanamå ke akamwambäa ndio namå korw akä ni tondo tondå wa kånumaimama akacema mama akasema tharaba wakworathimwo nä getha woneke kana node rengarenge ni msalaba wangu unapimwa ili nionekane kana kwamba naweze nikaukatakata nionekane kana kwamba naweza nikaupunguza kwa sababu wewe mtu amekuja akakwambia anataka nikutukane mpaka nguo zikuanguke si jabu rahisi na yule mama kwa sababu ya neema ambayo alikuwa ame, anakonayo na mungu wake na akawa amejikana sababu yesu amewaambia wanafunzi ukitaka kunifuata kitu cha kwanza ni lazima ujikane wewe mwenyewe alafu uchukue msalaba wako mwenyewe unifuate kwa hiyo mama ilungu alikuwa amejikana alikuwa amekana umama wake halaluya kwa hivyo hata kama alikuwa amesimama pale barabarani by the way hata wale watu walikuwa pita pale wakio, waki, wakiona waki, yule mama anatukanana pale walikuwa hata wanashindwa ni nani anatukanwa no manake huyu amesimama imara na haongei na alisimama mpaka matusi ya kaisha mpaka yule mama akamtukana tusi la mwisho mama akamuuliza umetosheka akasema ndio nimemaliza mama akaenda nyumbani kumbe ilikuwa ni msalaba wake unapimwa wapendwa wa msalaba ni mzito lakini Yesu anasema kwamba ni lazima ujikane wewe mwenyewe na uchukue msalaba wangu unifuate haina shortcut you have to take your own cross and follow me hautasaidiwa na mumeo mama irungu akitukanwa baba hakuweko mahali pale maybe baba angeongea ama yule mama pangine angeogopa mzee hange tukanana lakini alipatikana mwenyewe siku ya kujaribiwa utajaribiwa mwenyewe siku ya msalaba wako kupimwa utapatwa mwenyewe Haleluya. ili ionekane kama we umejikana atakayetaka kuiokoa nafsi yake ataipoteza kwa sababu kama mama angejipizana na yule mama wokovu ungeishia hapo kumfuata yesu kungeishia hapo wapendwa kumfuata yesu kuna gharama hiyo tutakuja kuisoma wakati mwingine lakini sasa leo tunasema Tuna, tunasoma kuhusu ya kwamba kuubeba msaraba wa yesu na kumfuata bwana asifiwe sana wewe unaweza ukatukana na mtu umenyamaza unaweza ukapigwa kofi na, usionge, na usijiulizie haleluya Je, umejikana kama mama irungu eti anasimama anatukanwa na mwanamke na haongei hata hamujibu alichomjibu ni kwamba Wacha nifunge mshipi, nguo isinianguke, umemaliza. Hayo ndio alikuwa maswali kwa mama. Na wiki iliyofuata nafikiri ilikuwa na Wednesday ile mama akaja nyumbani. Na akatangaza kijijini pale. Hakuna mtu ambaye na mama wenye anajua hakuna mwenye ameokoka kama mama irungu Na yeye ndiye angemuombea tu wokovu. Angalia sasa. Ndio ujue kilikuwa ni kipimo. Sasa niambie kama wangeanza kurukiana yule ile mama hii yule mama ukipatikana wapi so kuna kipindi cha msalaba wako kupimwa je umejikana katika hali ya hasira sababu kama ni mtu kasirika sana ni lazima ujikane ili ukaweze yesu ni lazima ujikane uondokee zile hasira ambazo uko nazo ili ukaweze kumfuata yesu je wewe ni mwanaume umekana huo wanaume wako jii wewe ni kijana na unatamani kumfuata yesu jii umekana ujana wako usifanye yale mambo ambayo vijana wengine wanafanya usiende barazani penye mizaha kama vile zaburi ya kwanza inavyosema usifanye mambo yale vijana wenzako wanafanya kule shuleni kwa sababu wewe already unataka kumfuata yesu na unataka kubeba msalaba wa Yesu wa yesu Praise the name of the living God. Wapendwa wa yesu si rahisi. Kubeba msalaba wa Yesu si rahisi. kwenda njige jesu ni ru nyamaabne nawe the all å nyambe papa, kweri biå nä ekanä te må ndå å cio kweri biå nä akuä te må wake arå mä mtu atakwambiaje naweza nikamweka yesu chini nipambane na wewe huyo mtu kweli amejikana huyo mtu kweli amebeba msalaba wa yesu la bwana lipewe sifa jinala kusema ya kwamba kusemayakwamba kwa kuwa mtu, mtu atakaye kuiokoa nafsi yake ataipoteza na mtu atakayepoteza poteza nafsi yake kwa ajili yangu ataiona kwani atafaidiwa nini mtu kuipata ulimwengu mtu uh, akiupata ulimwengu wote na kupata hasara ya nafsi yake au mtu atatoa nini badala ya nafsi yake kwa sababu mwana wa adamu atakuja katika utukufu wa baba yake pamoja na malaika zake ndipo atakapomlipa kila mtu kwa kadili ya matendo yake la bwana sifa ndipo atakapa mlipa mtu kadri mshahara kadri na matendo yake je matendo yako ni yapi unaposema wewe unampenda yesu unaposema yeye wewe unamfuata yesu je umeikana nafsi yako atafaidi nini mtu akipewa ulimwengu huu wote na baadaye atupwe jehanamu the lord atafaidi nini mtu apewe dunia nzima hii apewe utajiri wote wa ulimwengu huu lakini mwisho mwisho atupwe jehanamu mpendwa atakaye ipoteza nafsi yake hapa duniani kwa ajili ya kristo ataiokoa atakaye ipoteza nafsi yake hapa ulimwenguni kwa sababu ya yesu ataipata ata, ata kwa hivyo mtu asikudanganye mtu asikudanganye we unayetaka kuiokoa nafsi yako hapa ni sawa lakini ujue mwisho wa mambo yote utaipoteza utatupwa jehanamu yes mwisho wa mambo yote utatupwa jehanamu kwa hivyo ni vyema ukaweze kuangalia mienendo yako kwa sababu utalipwa baada ya kutoka katika mwili huu na maisha ya ulimwengu huu yamekuisha sasa itafika siku ambayo utahesabiwa na yako, na kadiri na matendo yako na utalipwa kadiri na matendo yako uliyoyafanya ukiwa katika hu mwili wapendwa wewe unaye tamani kumfuata yesu chukua msaraba wako na umfuate si rahisi na usiukatakate msalaba huo kwa sababu kuna mahali utakusaidia kuvuka caithia kå buka nä kå rä a handå å takaringa å tanä ra må tharaba å cio nä harä handå å gakinya rå gendo-inä rå rå

vumilia mpaka dakika ya mwisho usiukata kate msalaba wako wa kumfata yesu sababu kuna sehemu itafika utauhitaji ukuvukishe sasa kama utaukatakata utavukishwa na nini vumilia kuteseka vumilia matusi vumilia kudhihakiwa eh, vumilia mpendwa sababu ukiupoteza nafsi yako sasa kwa sababu ya kristu nafsi yako utaipata nafsi yako utaiokoa jina la bwana lipewe sifa ngalia maisha ya lazaro na tajiri walivyoishi lazaro aliteseka na tajiri akaishi vizuri lakini baada ya maisha haya lazaro alienda kifani mwa ibrahimu tajiri naye akatupwa jahanamu mpendwa na ni hasara kubwa wewe ambaye umeokoka ujinyime mambo mengi. Ujinyime mambo mengi kama wewe ni mzee ujinyime raha za uzee, kama wewe ni mama ujinyime raha za umama, kama wewe ni kijana ujinyime raha za ujana, alafu baadaye ukose kuingea uzimani. Beba msalaba wa Yesu hadi mwisho. Carry your own cross and follow me. General Gordon repeci, for carry your own cross mzazi hata kusaidia dada yako hata kusaidia mke wako hata kusaidia mume wako hata kusaidia ndugu zako hawakusaidia kwa sababu huu ni wokovu wako wewe mwenyewe Yesu anaongea na wewe kama unataka kunifuata mtu akitaka kunifuata ni ajikane haleluya wirege wirege maudumadhi ukane mambo ya dunia hii uyakane mpendwa ujikane ukane mambo yale ambayo yanaweza yakakusababisha wewe msalaba wako kukatakatwa uyakane mambo hayo uyakane urege maundu mathi wirege urege, urege maundu maria mangituma mutharaba wa kundu gakinyanire maundu maria mangituma dukarumirire Yesu uri akwagirire maundu macio makane jikane wewe mwenyewe iwe ni Yesu ambaye anatawala katika maisha yako ni wewe na Yesu maisha yako umempa Yesu na ni Yesu na wewe jina la bwana lipewe sifa ili mwisho wa mambo yote ukaiokoe nafsi yako katika maisha ya baadaye katika jina la yesu kwa hiyo mpendwa ukitaka kumfuata yesu chukua msalaba wako na umfuate hilo ndilo neno ambalo nilitaka tukaweze kujadiliana mimi na wewe na nikuambia safari hii si, rahisi safari hii ni ngumu ni maanake ni mpaka ubebe msalaba wako mudharafa wako wako wa beruo nonginya uukuwe

baada ya kujikana ujikane wewe mwenyewe ukane mambo yote ukane uzee ukane umama ujikane mpendwa ili ukaweza kumfuata yesu naye yesu atakupa uzima wa milele baada ya maisha haya katika jina la yesu neno hilo wacha likaweze kukubariki na likaweza kuhudumia moyo wako sasa na hata milele mimi naitwa mchungaji joel barton na nashukuru mungu ni kwa sababu ya kipindi hikyo tutakutana wakati huo mwingine mungu yetu akitupa nafasi na kuombea amani ya kristu na wakovu wa bwana ukakae na wewe sasa na hata milele hadi wakati huu mwingine neno litaendelea amen